ile tuko tayari hata hawa watoto au sio watoto wote sio haya kipaimara hawa kipaimara hawa kama hatukuwashirikisha kutoka mwanzo wa maisha yao sasa itafika mahali watakuwa ni wakristo watazamaji yani anaenda kanisani ni mkristo mtazamaji kama ambavyo makwaya yetu mengi kwaya zinawekwa zetu nyingi labda sisi tunaongoza kwa kwaya labda yani sisi huko kwa kwaya tunaweza tunaongoza kwa kwaya nyingi maana kila kanisa kwaya mbili kwaya tatu na wangi nao hawako nyuma wangi nao na ngoma zao huko sikii kuna kuna ngoma kuna ngoma zao huko wanazo kila kikanisa kwaya ipo kwaya ipo lakini walielewaje? Waliwekewa misingi gani? Ndugu zangu, misingi tulioelewa sisi hapa ni vizuri sana. Baba Askofu aliendeleza, Baba Askofu iendeleze na kuimarisha kabisa, ili watu wa Mungu hapa waendelee na utoaji, wasiwe watazamaji, ila watu wao wanashiriki. Angalia kisa cha Nehemia. Nehemia anapowashirikisha watu, unashangaa sana sura ya 5, unashangaa sana. Inaanza sura ya 5. Unashangaa. Watu wameshirikishwa, lakini pia wameshirikishwa changamoto iliyopo ya kina Sanbalati na kina Geshemu Arabu wale, ndio kwamba wapo wapinzani hapo. Alafu Nehemia anasema sasa tunajua upinzani huko. Lakini anasema hatutaacha kuifanya kazi ya Mungu. Anasema kila mmoja sasa hapo funga hapa, funga jamii hapa. Funga kisu kikubwa hapa, funga panga, funga hapa. Alafu anafunga kamba panga yake liko hapa. Alafu mkono huu anajenga hapa, wajua kitu pia anafuta hiyo silaha yake anapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yuko kwenye kazi ya kujenga, lakini hapo hapo ni askari. Unajua kwa imara leo ninyi mtakuwa mnabeba pia hadhi ya kuwa askari. Mstari wa mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale wako askari ni watumishi wanafanya kazi, wakati huo huo ni askari wanalinda ili wale waadui wasije kubomoa. Unajua walisema kiukuta chini wanachojenga, yaani kwanza kibofu hata mbweha akipita tu kinaanguka. Yaani hata mbweha tu, yaani akipita kinaanguka. Maana yake nini? Maana yake kwamba kama wangelala usiku wakikwenda wakabomoa, alafu asubuhi anasema unajua mbweha alipita hapo usikizi. Ni mbweha tu alikuwa anapita hapo mjenga kibovu, kwa hiyo imeanguka. Ndio. Lakini kwa sababu walijua, wameshirikishwa, yaani wamemiliki, wamemiliki haya maoni na hiyo kazi imu moyoni mwao na damu yao, kila mmoja hayuko tayari kupumzika. Mchana anafanya kazi kwa nguvu zake zote na usiku ni askari. Kila mmoja alijaribisha kwamba alipitia jeshi, akupitia jeshi. Alikwenda JKT, hakwenda JKT. Alienda mgambo, hakwenda mgambo. Lakini kila mmoja usiku alikuwa askari na mchana alikuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuita tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tuweke alama. Yaani usipoweka alama, sasa Mungu atakuuliza utakapokuwa umekwenda, sasa nilikwenda pale Morogoro. Nilikwenda pale, hivi umeweka alama gani? Kumbe tu hata kumshuhudia mtu mmoja akaokoka, yaani hujawahi kufanya. Hujaenda kumwambia mtu mwingine hajabatizwa, akabatizwa. Hujafanya. Yaani chochote kile hujafanya. Kumtembelea mgonjwa na kumwombea na kuokoka nako hujafanya. Sasa Mungu anakuuliza, nilikuweka wewe mtumishi na askari mahali pale. Umefanya nini? Umeacha alama gani? Wapo watu walioishi hapa duniani kana kwamba hawakuishi, maana alama zao hazipo. Je, na wewe utakuwa mmoja wa wale ambao hawaacha alama? Angalia Nehemia, anaacha alama. Unajua leo kama tungekuwa tunatuko katika manu.